This thing you gave me is pretty good. Sweet one. Pili na good. Mimi nakwambia hii ina ngumi mbwepse. Sikia. Wale rada ni chafu. Ngoja usikie. Rada ni chafu na sisafishi hii budget totosho kikuta kwangu. Acha nikwambie, acha na huyu. Acha na huyu nikwambie. Mimi na mwaga manjoti hadi kwa dinga. Mimi ni msanii ningeaga pale hivyo. Pumping pumping. Mimi na kwa ordinary mse. You guys do that too. Safi bro. Mimi you guys. Mimi naweza kubonya hii kitu hadi mkono wangu afungaga na mbezo na. Wait. Boxing? No. Acha boxing. Umevaa kitambaa kufunika TV unasema boxing. Hii kitambaa ni ya WhatsApp ya kufunika TV lakini hata na boxing anyway. Oh you watch it all the time. Eh, kwa kitoja. Kitoja niri uamweka utaipiga ama tazidi naye. Check hii toja utaipandisha ama nizidi naye. Oh my pants, the fresh, right? Ah pants ni za ndani, pants ni za ndani, pants nini pia. Wewe unaleta kama best wa gani hawa? Energy Radio.